Hi guys, hi my beautiful subscriber, mambo vipi, karibu sana, it is halua style, karibu tuangalie mishono mizuri, mishono classic na yakona na wakati na tumalta enjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho uweze kujionea style nzuri na pendo kabisa za mishono mizuri ya vitambaa. Karibu like video hii kwa video nyingi zaidi mpenzi mtazamaji, ni muhimu sana ku like, comment hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine waweze kuona. Kila siku hapa sisi tunaweka video mpya za mishono mipya ya kisasa kabisa inayokwenda na wakati. Hivyo basi natumai utaenjoy mpenzi mtazamaji. Na tafadhali subscribe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel yetu ipendwa ili uweze kupata taarifa kwa wakati kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa za mishono. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho uweze kupata vitu bomba na classic. Comment hapo chini, subscribe, like video hii. Enjoy.